turuke vilima na mabonde hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo namuona Jaber Laura Otieno yuko ngangari kabisa kutujuza mambo yanavyoendelea katika kaunti hiyo. Laura, kama unanipata, naona watu wako nyuma yako, baadhi yao labda pengine wanafunzi, wote tabasamu ziko juu juu, furaha iliyoje. Hebu tueleze tu kwanza kabisa, kama kaunti imeweza kufanya vipi katika mtihani huu ambao ulitangazwa hapo jana, na wale walioko nyuma yako pia wanaye pia kutuambia. Naam, hapa tupo katika shule ya msingi ya Arena ambayo ni mojawapo ya shule za umma ambazo zimeweza kusajili matokeo bora katika matokeo ya KCPE mwaka huu. Hivyo basi tukifanya uchambuzi tu ni kwamba kaunti ya Kisumu ilikuwa na idadi ya wanafunzi ama watahiniwa wa KCPE takriban 30,000, na tumeweza katika pitapita zetu tumeweza kuhakikisha kwamba mwanafunzi bora zaidi katika kaunti ya Kisumu ana alama 431, lakini yupo katika shule ya kibinafsi. Lakini kile ambacho tumezingatia ni kwamba shule za umma zimejizatiti, manake wale wanafunzi waliopata alama ya pili bora zaidi ambao ni alama 429, kuna wawili wao ambao wametoka katika shule za umma. Hivyo basi tunaweza tu kuangazia shule za umma ni vipi ambavyo vimeweza kukaza kamba na kuhakikisha kwamba vimepata kufika katika mojawapo ya zile hadhi ambazo zamani kidogo zilidhaniwa kwamba ni matokeo ambayo yangeweza kupatikana katika shule za kibinafsi peke yake. Kwa hivyo katika shule hii tunaarifiwa kwamba kulikuwa na wanafunzi 185 na kuna kama 9 ambao wameweza kujizolea zaidi ya alama 400. Hivyo basi tumeweza kuzungumza na mwalimu mkuu ambaye amesema kuwa ni matokeo bora wakilinganisha na mwaka uliopita, na pengine tungeweza kuzungumza naye ili tufahamu. Mwalimu mkuu, karibia hapa Bi Mary. Pengine ni mikakati gani ambayo kama mwalimu mkuu umehakikisha, manake kuna wale ambao wanasema kwamba katika shule za umma walimu sana sana huwa hawana ile motisha ya kufanya kazi. Hivyo basi ni vipi ambavyo ulihakikisha kama shule ya msingi ya Arena walimu wameweza kupata motisha inayofaa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wananufaika? Mimi ni Bi Mary Onyango, ni mwalimu mkuu Arena Primary School. Walimu wangu wana motisha ya kazi, inaitwa self-driven. They are self-driven, wanafanya kazi kwa saa unaofaa. Tuko na internal assessment katika shule yetu. Tukikaa kama walimu, tuna analyze, tunachambua na kuangalia ni vipi tunaweza kuinua masomo ya wanafunzi juu zaidi. Tukiangalia matokeo ya mwaka uliopita, hatukufanya vyema vilivyo, lakini kwa wakati huu tuli change tactics kwa sababu hatukupenda matokeo ya mwaka uliopita. Kwa hivyo walimu wangu wanafanya kazi kama team, wako na teamwork, wako na kitu inaitwa panel heads, subject panel heads. Subject panel heads wanafanya kazi vile imeorodheshwa. Kama ni Kiingereza wanafanya, alafu wananipatia matokeo vile wametazama kwa darasa, vile walimu wanafundisha, na vile watoto pia wanapata mafundisho ili tuboreshe matokeo. Na ndio hii tumepata alama ya juu kwa Mark Finley. Ni mtoto wetu wa kwanza kwa hiyo matokeo, amepata 424, alama 424. Haya, hongera sana mwalimu mkuu. Basi pia ningeweza kuzungumza na mwalimu mmoja, maanake kuna wale ambao wanasema kwamba ili mtoto ama watahiniwa waweze kufanikiwa, basi kuna haja ya kushirikisha wazazi pia. Hivyo basi ni vipi ambavyo nyinyi kama walimu mmehakikisha kwamba wazazi wanashirikishwa katika mchakato mzima wa kuweza kuwatayarisha watahiniwa kabla ya mtihani? Asante sana. Kwa majina naitwa mwalimu Ndalo. Mimi ndimi mwalimu wa Kiswahili katika shule hii. Kwa hivyo matokeo ya mwaka huu tumefurahia kwa ujumla, na tumeona vile wanafunzi walipo walivyoweza kufanya vizuri. Kwa hakika tumekuwa na ushirikiano mwema baina yetu au miongoni mwetu, kati yetu na wazazi pamoja na mwalimu mkuu. Mwaka huu tulikuwa tumeweka mikakati
ambayo jinsi alivyosema kuna masomo mbalimbali ambayo kuna walimu ambao wanaongoza katika idara mbalimbali. Na katika kila somo tulikuwa tukikagua walimu wenyewe wanajikagua darasani wakati wa masomo yakiendelea na kutoa taarifa kwa mwalimu mkuu sehemu ambazo zina changamoto kutokana na walimu wetu. Kwa hivyo yote ni ushirikiano, bidii na pengine kuwa pamoja na wazazi katika kama shule. Naam. Naam, shukrani sana. Kwa hiyo pengine kama ningepata mwanafunzi mmoja tu azungumze kuhusiana na vile ambavyo anahisi. Hongera kwanza. Na unahisi vipi kuhusiana na matokeo ambayo umepata? Nafurahia sana. Ngawa nilikuwa ninatarajia alama 430, lakini namshukuru Mola kwa kuwa bado nimepita. Napenda pia kuwashukuru walimu wenzangu kwa kujitoa kwa udi na uvumba, kwa kuweka mikakati bora na kuhakikisha kuwa tumepata alama inayotarajiwa. Kwa hivyo nafurahia. Haya, hongera na heko sana. Basi Hassan, ukiwa pale studio, ndiyo mikakati ambayo shule hii imeweza kuweka kuhakikisha kwamba wanafunzi wameweza kupata matokeo bora. Kumbuka kwamba wamesisitiza umuhimu wa kushirikiana baina ya mwalimu mkuu, mwalimu na pia wazazi ili kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa bora zaidi. Hivyo basi tutaweza bado kuzunguka katika kaunti ya Kisumu ili kuona mikakati ambayo shule zingine za umma pia zimeweza kuweka kuhakikisha kwamba zimeweza kufika katika hadhi hii ambayo inakisiwa kwamba matokeo yao yanazidi kuwa bora zaidi pindi miaka inavyozidi kusonga. Basi ni hayo tu kutoka hapa kaunti ya Kisumu, narudisha usukani kwenu studio.